Jambo na karibu tena mtazamaji wangu, ni kuelezea yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Kama vile nilikuwa nimekueleza, vijana wa Gen Z walikuwa wametangaza maandamano hapa nchini Kenya kuweza kureject uongozi wake William Samoei Arap Ruto. Na as we speak mtazamaji wangu, maandamano yameanza rasmi sehemu tofauti tofauti. Nataka tuangalie kwa undani zaidi mtazamaji wangu maandamano sehemu ambayo yameweza kuanza, lakini pia nikuchezee baadhi ya videos ambazo nimeweza kuzipata kufikia sasa kutoka sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, upande wa Kisii maandamano yameanza rasmi, upande wa Kitengela maandamano yameanza rasmi, upande wa Mombasa maandamano yameanza rasmi. Mtazamaji wangu, hizo video zote nitakuwa na kuchezea, lakini pia hapa jijini Nairobi maandamano imeanza rasmi tayari. Maandamano imeanza kuanza rasmi, watu ni wengi sana ambao wameweza kujitokeza, lakini pia maafisa wa polisi ni wengi. Barabara nyingi zimeweza kufungwa mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo kwa screen, Mombasa Road imeweza kufungwa, lakini pia wacha niangalie ndio nikueleze kwa undani zaidi barabara ambazo zimeweza kufungwa as we speak. Kulingana na habari ambayo imechapishwa, Waiyaki Way imeweza kufungwa, Mombasa Road imeweza kufungwa, Thika Road closed, na maandamano imeanza kuwaka moto hapa jijini na Nairobi. Nataka nikupe nafasi mtazamaji wangu utazame mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa jijini Nairobi, lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hizo videos clip ambazo niko nazo nyingi sana kutoka sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya vile maandamano yanaendelea, na kuomba tu kidogo uchukue muda wako utazame hii. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Jaden. Jaden ni huyu mtoto ambaye unamuona hapo kwa screen, yuko na matatizo kama vile unaona hapo kwa screen, karibu na sehemu zake za siri kumefura, na madaktari wanasema kwamba anahitajika afanyiwe operation haraka iwezekanavyo, kwa sababu ndani kuna vitu zimeweza kuvimba huko ndani, kwa hivyo inahitajika afanyiwe operation. Na mama yake Sings ni moja kati ya subscribers ama moja kati ya watu ambao huwa wanafuatilia Jitan Daily Politics, akaniambia kwamba yuko na matatizo kwa sababu kweli hana uwezo, hawezi akaafford ile pesa ambayo haliti shwa. Akaniambia kwamba yuko na matatizo, na nikamwambia kwamba Team Jitan Daily Politics tutasaidia mahali ambapo tutaweza. Kwa hivyo wako kwa group ya Team Jitan Daily Politics, lakini pia kuna wale ambao ni subscribers wetu hapa kwenye hii channel, na waomba tu muweze ama tuweze kufanya challenge ya 100 100, hata tukipata 1050 naamini kwamba itamsaidia mama Jaden, na tutakuwa tumeokoa maisha ya huyu mtoto ambaye anajulikana kama Jaden. Tumefanya challenge mingi mtazamaji wangu, tumejenga nyumba, tumepeleka watoto shule, na niko na uhakika kwamba hata hii tutaweza kufanikisha kupitia kwa support ya Team Jitan Daily Politics. Unaweza ukapata namba iko pale, unaweza ukachangia kwa chochote kile, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia nakukuongezea tena zaidi. So mtazamaji, nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuwaongezea tena zaidi. Sasa bila sijaribu muda wako sana, nataka nikupe nafasi uangalie current situation sehemu tofauti tofauti. Unaanzia hapa jijini Nairobi, upande wa Kitengela, Mombasa pamoja na Kisii, ili uweze kuona vile hali iliko sasa hivi hapa nchini Kenya, Gen Z wakiendelea na maandamano hapa nchini Kenya. Kwanza tazama hizi videos alafu tutaendelea kuzungumzia zaidi. Atufanyia vibaya, you must go Ruto, atukutaki inakula kwa sababu niko na asira na ntoa asira Ruto. We don't want you in that chair, we want that chair empty. You're a manipulative, narcissistic liar and we don't want you, you must go. Oh.
Kwa hizo videos, maandamano tayari yameweza kuanza rasmi hapa nchini Kenya. Vijana wa Gen Z wameanza maandamano rasmi, na nilikuwa nimekuambia kwamba walikuwa na ujumbe kwa William Samoei Ruto wakisema kwamba mtazamaji wangu hashtag reject ama hashtag Ruto must go, lakini pia wakisema kwamba hashtag reject budgeted corruption. Unaona mtazamaji wangu? Kwa hivyo hiyo ndiyo maandamano ambayo yanaendelea, na mtazamaji wangu watu wengi wanaendelea kujitokeza sehemu tofauti tofauti kuweza kuhudhuria maandamano ya siku hii ya leo. Maandamano ya leo kidogo sio kama maandamano ya Thursday, kwa sababu nilikuambia kwamba maandamano ambayo ilifanyika on Thursday haikuwa maandamano ama watu wengi hawakujitokeza kwa barabara kufanya maandamano ya Thursday. Watu wachache tu walikuwa kwa barabara, kwa sababu unajua William Samoei Ruto alikuwa on Wednesday amesema kwamba ame withdraw ile finance bill. Kwa hivyo watu wengi wakawa ni kama wakawa wameridhika na hiyo finance bill kuweza kuondolewa, lakini sasa inaonekana kwamba siku hii ya leo Gen Z wameweza kujitokeza tena hapa nchini Kenya. Hii inamuonesha William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, kwamba kuna mahali ambapo amekosea katika serikali yake, na anahitaji kukaa chini na viongozi wake ama watu ambao wanamshauri kina David D ili waweze kuchora upya, kwa sababu inaonekana kwamba kuna mahali mambo hayaendi vizuri. Inaonekana kuna mahali ya mambo hayaendi vizuri, mtazamaji wangu, kwa sababu inaonekana kwamba kila kitu katika uongozi wake William Samoei Ruto kinaenda vile hawakuwa wanatarajia. So wanafaa kukaa chini tena wachore tena vile watafanya mambo ama watafanya kazi. Hata nimeona Dr. Ezekiel Mutua, kama vile unaona hapo kwa screen, amezungumza na kusema kwamba William Samoei Ruto watu wote ambao ama watu wengi ambao wanafanya kazi na William Samoei Ruto, wale wa mawaziri wake, wale watu ambao wanamfanyia kazi, wengi kazi ambao wanafanya ni kujitafutia utajiri wao wenyewe na sio kufanya kazi kufanyia Wakenya kazi. Na hiyo ni ukweli, kwa sababu kuna watu ambao sasa hivi ni mabilionia na hawajali hata Mkenya wa kawaida atafanya nini. Unajua mtazamaji wangu, acha nikuambie ukweli. Unaona hawa vijana ambao wanafanya maandamano hapa jijini Nairobi, kuna watu ambao wamemaliza shule, wameenda university, wamemaliza, wako na certificate, lakini wamekuwa nje kwa zaidi ya miaka 5. Wamekuwa nje zaidi ya miaka 20. So mtazamaji, huyo mtu anafanya maandamano kwa uchungu, kwa sababu akiona watu kama kina Oscar Sudi wanatoa milioni 20 kanisani, na anaona watu wengine wana pesa nyingi sana ambazo bila shaka zimetoka kwa Wakenya. So lazima hao watoto wawe na hasira, kwa sababu wanaona kwamba hii Kenya ni yetu sisi wote. Hatuna kazi, serikali haitupatii kazi, lakini bado tunaona wanaendelea kutuonesha vile wanaishi maisha mazuri. Wanaendelea kutuonesha vile mtu anaweza akatoa milioni 20 kwa sekundi 30. So lazima watu wawe na hasira, lazima hao vijana wawe na hasira, lazima wakasirike, na lazima mtazamaji wangu
kuwe na tension ambayo iko hapa nchini Kenya sasa hivi. So nili, kwa hiyo video ambayo imepita hapa nyuma nimekuwekea demand za Gen Z, na moja kati ya demand ni kuweza kuondolewa hii mambo ya affordable housing. Moja kati ya demand ya Gen Z ni wabunge waweze kupunguziwa mshahara wao kutoka 700,000 mpaka shilingi 200,000. Demand nyingine ya Gen Z mtazamaji wangu ni kuweza kumwambia yule msamoi Ruto aweze kuresign na aache kazi, kwa sababu ameshindwa na kazi ambayo watu wa Kenya walimpea. Ta hiyo ndio kitu ambayo wanazisitiza hapa nchini Kenya sasa hivi. Ukisikiliza Nairobi wanasema kwamba yote yawezekana bila Ruto. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Nitaendelea kufuatilia hii story kwa undani zaidi. Nimekuambia kwamba leo sitoki hapa mpaka nikufahamishe kile ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya. Kwa hivyo niachie maoni yako hapo chini na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa